Karibu sana katika kipindi Siasa za Kanda awamu ya pili na ya mwisho. Tunajadili swala zima la maandamano nchini Kenya ambayo yametekwa na vijana wa kizazi cha sasa maarufu kama Gen Z ama Gen Z, ambao sasa wameamua kwamba wanataka kufanya mambo namna wanavyoelewa zaidi. Profesa Munda, kuna baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza. Moja ilikuwa ni kwamba benki ya ulimwengu na vile vile le shirika la fedha duniani IMF limechangia kuhusiana ili swala la mswada wa fedha, ni kama limekuwa linashinikiza serikali kufuata baadhi ya mambo, kwa mfano watu wa pigwe kodi kubwa na kadhalika. Wewe unasemaje kuhusiana na swala hilo na athari zake kwa jamii ya Kenya? Athari zake kwa jamii ya Kenya ni kubwa. Tunakumbuka miaka ya 90 hii ni mikakati na maazimio za benki kuu na shirika la IMF zilibana sana uchumi za mataifa yanayoendelea na hususan kule Afrika. Yalibana uchumi hususan sekta za umma, sekta za afya, sekta za elimu, zilibanwa sana. Kwa hivyo nadhani hapa baada ya miaka 25 tunarudi pale pale, na ni kwamba nadhani hawa vijana wanaona kwamba kweli Kenya ni demokrasia au ni taifa ambalo lina tumiwa kibepari. Kuna shinikizo ya kwamba kuna hawa waelekezi au wataalamu wa kiuchumi ambao wako kwenye idara ya serikali kutoka benki kuu ambao wanaongoza sera za serikali. Kwa hivyo kwa kiwango fulani pia umma wanaona, hawa vijana wanaona ya kwamba kweli Kenya ni taifa huru ama Kenya inaongoza kutoka Washington. Na hii mikakati ya kujaribu kubana matumizi ya sekta ya umma, sekta ya afya, sekta ya elimu na uwekezaji kwa miundombinu za umma kweli utaendelea kubanwa, na ikiwa inaendelea kubanwa na kodi zinaendelea kuongezwa, na kweli umma au raia hawaoni faida hiyo, ufisadi umezidi, basi itakuwaje? Ndiposa nadhani maandamano hayo yanaendelea kujiendeleza. Lakini kumalizia, lazima niongeze ya kwamba kwa sababu maandamano haya hayana kiongozi maalum, kuna ile hatari ya kwamba baada ya muda huenda yakififia, hususan kama hayana vidokezi maalum 1, 2, 3 ya kwamba baada ya maandamano itakuwaje. Nadhani serikali itajaribu kuingia kule kati, kujaribu kuwatenga hao vijana ambao wanaandamana, kuhakikisha kwamba vuguvugu hizi haziwezi kupinga miswada ya serikali ya kujaribu kuongeza kodi kwa wakati huu. Naam, unasemaje kuhusiana na ili swala, profesa, la kupata shinikizo kutoka katika haya makundi ya wahisani? Sasa wale hizi taasisi mbili zinazoitwa mapacha ya Bretton Woods, Benki Kuu ya Dunia na International Monetary Fund, walipoleta sera zao miaka ya 80 na 90 waliangusha serikali nyingi za Afrika, ya kwanza ikiwa serikali ya Mobutu Sese Seko. Na hata Kenya pia ilikuwa ilifika kwenye magoti yake. Kwa hivyo kurudi pale, wanasema marudio, huwezi ukarudia pale umetoka. Kwa hivyo ni kama wamerudi pale pale tulipokuwa miaka ya 90 walipojaribu wakakata pesa, alivyoeleza elimu, kwani elimu halafu wanatoa katika sekta ya afya, halafu subsidy zinatolewa upande wa ukulima. Kwa hivyo tunaambiwa kuwa tukubali na pia kupunguza wafanyikazi wa umma. Kupunguza wafanyikazi wa umma. Halafu tunaambiwa msijadi, mtakuja kusema asante baadaye. Sijui kama tutakuja kusema asante baadaye, sababu watu wanaumia vile wenzangu wamesema.
Na vile ninavyoona vipimo joto ni kuwa ukifinyilia mtu ni lazima atatoa kilio. Sasa kilio kimetoka kutoka kwa vijana, lakini hiki kilio si cha vijana peke yao. Uchumi umekuwa mgumu na na hakuna hata IMF na World Bank wakisema, hawasemi kateni hao wenye magari makubwa au wenye mishahara mikubwa. Bunge lenyewe likiona lina fedha nzuri, wanapata mishahara mizuri, ni kama bunge sasa halifikirii tena mambo ya wananchi. Kwa hivyo haya IMF yalianguka ilipokuwa miaka ya 90 na 80. SAP ilianguka, Zimbabwe haikufanya, Kenya haikufanya, Congo serikali ilianguka, Egypt serikali ilianguka. Si kitu kizuri, inafaa unachukua kidogo huku na unapimilia huku. Wakichukua yote, sababu haya madeni yalipokuwa yanachukuliwa na wanasiasa wa upinzani wanasema haya ni madeni mengi tunachukua, watasema pana, hizi fedha tunatumia kuleta maendeleo mazuri. Sasa mayai yameangua ni kwa madeni lazima yalipwe. Na yakilipwa, ni nani atachukua jukumu la kulipa na ni nani atakuwa anapata faida? Hapo ndio tofauti. Mzee Abdullahi, manake wizara ya fedha ina wataalamu wa kuangalia mambo haya. Unafikiria wameshindwa kuishauri serikali kwamba tutumie mfumo wetu wa kukusanya fedha ama kufadhili bajeti yetu wenyewe? Wanaamua kwamba wapate msukumo kutoka nje? Ni msukumo wa kisiasa humu nchini. Wataalamu wako, na sina shaka hata mmoja wao amezungumza, mmoja wale ambao wanamshauri rais ndiye alisema hivi kwamba sisi kila siku tunaona ufisadi lakini tumeshindwa cha kufanya. Uwezo hauko katika hao wataalamu. Kwa upande wa mashirika ya kimataifa, IMF na ile benki ya dunia KIB, hiyo IMF unajua haitupi mkopo mkubwa kulingana na wataalamu wetu wa kiuchumi wanavyosema, wanavyoandika. Wao pesa walizotupa ni chache, ni ile benki ya dunia ambayo ni IBRD nation nini, hiyo ndio ina World Bank ndio inatukopesha pesa nyingi, na asilimia ya madeni ya nchi wanavyotuambia wataalamu 40% ndio ya ngambo, lakini asilimia 60% ni hapo hapa nchini ambapo serikali sasa inashindana hata na wafanyaji biashara wa kawaida kujaribu kupata mikopo. Naam. Na ni ghali zaidi kukopa hapa nchini. Tunatozwa interest, riba ambayo ni asilimia 18 ukikopa hapa nchini na ngambo ni asilimia 80. Sasa hawa jamaa wa IMF ndio wanaposema kwamba Kenya iko sawa, ndio mashirika yote yanasema okay, IMF me approve. Yani IMF unakuja hapa wanatoa masharti, conditionalities wanaziita, hata si condition. Kondoni mambo leo. Wanasema zile amri. Sasa zile amri wanazozitoa lazima tufuate. Hizo amri zinaelekea kukua mpaka unakwambia hivi, punguza thamani ya sarafu yako. Wataendelea baada ya kusema punguza baraza lako la mawaziri, punguza wafanyakazi serikalini, yani wataanza kutawala sasa. Umeona? Na hiyo wanaanza kutoa masharti kwa sababu serikali imesema haitaajiri watu kwa mwaka huu, mwaka ujao wamefreeze. Ni na hawa IMF ndio macho ya mashirika mengine yote ambayo yanatupa deni. Pamoja na China wakisha kusema kwamba tick sawa, hivi ndivyo wanauchumi wetu wanatuambia. Na kwa hiyo shida iliyoko kwa ufupi ni kwamba kabla hatujaambiwa punguza mishahara ya bunge, afadhali tupunguze sisi wenyewe. Punguza matumizi ya ikulu. Lazima sasa sisi wenyewe tuchukue ile jukumu. Na kusema kweli, njia ya pekee ya kuridhisha wananchi wa Kenya ni kuonesha kwamba wanasiasa au viongozi wetu kweli ni viongozi na hawaoni kwamba hapa ni mahali pa kwenda kuchuma pesa kwa kuwa kiongozi, yani hapo ndio mahali pa kupata pesa. Kama unataka kufanya pesa biashara, nenda kufanya biashara. Lakini kama unataka kuwa kiongozi wa taifa, live a frugal lifestyle kama Angela Merkel, ile mwanamke wa nani wa Ujerumani. Na alivyoshangiliwa, mnakumbuka alishangiliwa na nchi zima alipojiuzulu usiku, watu akapatana
Unasemaje ile tuenda kwa amini? Kiingereza, kuna leader na kuna dealer. Sasa shida kubwa Afrika ni tulikuja tukachanganya leadership na dealership. Sasa wewe ukimpigia mbunge kura, you've elected your dealer. Sababu anaenda kuvuta kandarasi, anaenda kupeana pesa za CDF. Bado tukiwa tungali kwa dealership na tumesahau leadership, sababu hawatuongozi, tutakuwa tuko shidani. Remember, dealership is our problem. Na tukisema viongozi hawatuongozi. Naam, ndugu Amin, wewe unasemaje? Hao wazee wameongea kuhusu mambo ya IMF na World Bank. Amin, kama unanipata, kwamba kumekuwa na hoja kwamba Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani IMF wamekuwa wakitoa masharti kwa hizi serikali za Afrika zifanyaje, na ndio baadhi ya matatizo ambayo tumo ndani sasa hizi. Sijui unasemaje kuhusiana na hilo. Nafikiri vyombo vya IMF na World Bank ni vyombo vya ukoloni mamboleo ambapo nchi za magharibu zinatumia ili kutawala nchi za Afrika na zile ambazo tunaziita nchi za Global South. Kwa hiyo tusitegemee kwamba misaada ya aina yoyote wanopewa wanaotoa World Bank itakuwa ni misaada yenye kutunufaisha. Na wametambua kwamba katika aswa nchi za Kiafrika kuna swala zito sana la rushwa. Na asilimia kubwa kama Kenya nafikiri zaidi ya asilimia 30 ya fedha ambazo kwamba zinatolewa kama misaada zinapotea katika mikono ya watu ama zinapotea kwa network za rushwa. Kwa hiyo suluhisho la Kenya ni kuondoa dependence ya institutions kama hizi, na nafikiri jambo hili liliwahi kufanyika katika utawala wa Rais Kibaki, na wakati ule nafikiri Wakenya wengi watakumbuka ya kwamba hata ili neno World Bank na IMF na viongozi wao katika nchi lilikuwa alisikiki sana, kwa sababu Rais Kibaki alitafuta mbinu tofauti za kutafuta misaada ya maendeleo. Shida ya Kenya kwa sasa iliyoko ni shida ya utumiaji wa rasilimali za nchi. Ikiwa kwamba serikali inaweza ikathibiti rasilimali za nchi na ikapunguza ni kiwango cha rushwa katika nchi, basi nafikiri bila kuweka taksi kubwa za sana tuweza tukaendeleza nchi na bila kuwekea mzigo mkubwa wananchi kwa jumla. Kwa hiyo nafikiri kwa hawa vijana wapya ambao ni Generation Z wameshadhihirisha kwamba hawapendezwi na michakato ya kiserikali. Jambo ambalo kwamba wangeweza kulitumia kwa sasa kwenda mbele ni kutumia nguvu zao za kura, pengine kuwarudisha kama kufanya ile recall kwa bunge kama watano hivi. Iwe ni mfano kwa viongozi wa bungeni kwamba yale wanaowakilisha yawe ni matakwa ya wananchi na sio hamu zao tu. Kwa hiyo nina hakika wakichagua kama Mombasa, wakienda Nakuru, wakija Nairobi na mji mengine mitano hivi katika Kenya, wakarudisha wabunge wakafanya ile recall kutokana na ruhusa inayopatiwa na katiba ya Kenya, basi bila shaka viongozi watakuwa ni watulivu na wenye kusikiza matakwa ya wananchi na vilio vyao ambavyo vinaonekana kwa sasa. Ndugu Monda, kwa sekunde 30 hoja yako ya mwisho unasemaje? Mimi ningesema ya kwamba kuangalia mbele ni muhimu sana kwa hawa vijana kuweza kuelekeza maandamano yao mbele na kushinikiza hoja moja mbili tatu ya yale ambayo wanataka kuyafanya. Cha pili ni kwamba ukoloni mamboleo hautoki Washington peke yake. Ukoloni mamboleo unatoka pia Beijing kwenye zile kandarasi na mikopo hii mikubwa mikubwa ambayo haieleweki na umma hawawajibiki kwa kujaribu kuchukua mikopo hii, iwe kutoka mataifa ya kama Uchina au madola makubwa kutoka Ulaya
na Marekani. Alafu pia kumalizia ni kwamba hili suala la vijana, yani Generation Z, Z, kuweza kuwajibika, ndilo suala nyeti na falsafa mbadala ya kitaifa ambalo lazima lisisitizwe. Vijana kama sisi, miaka ya tisini, ilibidi tukimbie Kenya kuja hapa Marekani kujiendeleza kimasomo, ndiposa tukakaa Marekani, tukakaa ng'ambo, wana diaspora, kwa sababu mazingira ya kiuchumi, kitaaluma, kiafya na kijamii Afrika na Kenya hususan ilikuwa imesambaratika. Kwa hivyo nafikiria kwenda mbele pia lazima serikali ione ya kwamba hii Generation Z wakiendelea kuwakandamiza hawa vijana, wataenda London, wataenda New York, wataenda Toronto, wataenda ugaibuni. Na kama serikali inataka kuwajibika na kuendeleza Kenya, na serikali za Kiafrika ziendeleze bara la Afrika, ni lazima wajibike na tuweze kuendeleza sekta uchumi, siasa na haki za kibinadamu kwa bara la Afrika. Naam, kwa kumalizia sekunde 30, unake John ananipeleka mbio. Sema kuwa haya maandamano ni kipimo joto ya yale yanaendelea nchini. Naam. Na yataendelea. Nilisema kuwa ni volcano. Na ile volcano, wa mimi kama mwanajiolojia najua volcano ikianza kunguruma, ujue kuwa bado kuizima, huwezi kuizima na maji. Inafaa tufuate yale ukoloni mamboleo tuweke kando kando. Na nasema ni kusikiliza tu vijana, hawa ni watoto wetu. Naam. Na sauti yao ni ya wazazi wao. Abdulai, funga benki kazi. Benki yoyote katika dunia haipendi mteja ambaye anajilinda, ambaye hachukui interest, ambaye hachukui mkopo. Inapenda wale wanaochukua mkopo ili waweze kuwapiga. Unajua, jawabu ni fupi hapa nchini. Njia ya pekee si marungu wala mtutu wa bunduki, ni kuzungumza. Na kuzungumza na hawa vijana na Wakenya wengine ni kupunguza matumizi na kuacha ufisadi. Matumizi mabaya ya mali ya serikali ambayo tumeelezea kwamba watu waache ulafi, hasa viongozi. Katika sekta ya energy na nishati peke yake kuna karibu bodi 10. Sijui zinafanya nini. Kwa hivyo ni tutafute mbinu ya kupunguza matumizi ya kiholela ya fedha. Na tuache ufisadi. Na tuache ufisadi. Hakuna dawa. Hapo ndio unaita mezani. Alafu hata kuelewa. Na ukodori mambo leo. Na watu waende, tuanze kuona watu wanaenda jela bwana. Namuona Joy Lugado kutoka eneo la Kimilili anasema anafuatilia kipindi, asante. Duncan Nyangeresi vile vile anasema amekuwa anafuatilia kipindi, anasema naunga mkono Trump kuwa rais. Hayo tutajadili siku nyingine. Kwa hivyo tumekuwa tunajadili swala hili la maandamano na namna vijana walijishaji didi sana nchini Kenya na wakafanya maandamano ambayo yametikisa ulimwengu na kupata sifa katika vyombo vya habari vya ndani na nje ya Kenya. Tumekuwa tunajadili swala hili na Professor Fulbert Namwamba katika studio za Nairobi. Huyu ni mhadhiri kule Siasa Marekani. Tumekuwa na Mohamed Abdullahi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kimataifa, amekaa Uingereza kwa zaidi ya miaka 30. Jina lake la pili huko ni Smith. Alafu vile vile tumekuwa na ndugu Amin Mwidau ambaye yuko Toronto, Canada. Hawa wanakaa karibu na IMF. Alafu vile vile tumekuwa na Monda ambaye yuko Marekani, profesa. Wametuelezea masuala kadha kuhusiana na maandamano na tunatafuta vile vile suluhisho kuhusiana na swala hilo. Mimi ni Paul Abiswa.